let us go back, call the immigration officer. And is it my fault? It's not your fault, but so we are supposed to walk from here to Kuala Lumpur or to the airport. Mimi naitwa Charles Macharia. Mamangu ni Paris. Anafanya kazi huko Muthurwa na amekuelezea kuhusu Kenya tunapitia huku Malaysia. Tulikuja 4 months ago. Tuliletwa na maagent, tulikuwa tumeambiwa tutakuja huku tufanye kazi na tulipwe. But the mistake we did, tulikuja na visit visas. Juu tulipromisiwa tukifika huku tutapewa hizo work permit. So tumekuwa huku, tumefanya kazi kwa kampuni inaitwa J&D Cargo for 4 months. Hatujawahi lipwa. Let me show you some of my friends wenye tuko nao huku. This is one of them. Pia yeye ako hapa, ako stranded tu kama mimi. Hapa ndio anakaa. This is the place. Na I have also another one here. This is the other one of my friend too. Indio place yake yenye pia anakaa. And huyo wa mwisho ndio huyu hapa. Na amekuwa pia akicomplain akisema ni msick. Indio place yeye pia yeye mwenyewe anakaa. Huko tuko na place tu ya stairs. Juu actually hata hatuna place ya kukaa. Ni mahali tu ilibidi kampuni. Tuliambia tu si hatuna otherwise. Sasa ikabidi tu tafuta tu mahali tukue tunakaa kwa hii warehouse.